Eduardo, tan maravilloso. Tonight I'm going to thank God for this day. This is a great day that the Lord has made. Ni siku kuu ambayo Mungu amefanya. That we are glad and already rejoicing in it. Tunafurahia na kushukuru ndani mwake. Today, leo is a day of our thanksgiving. Ni siku yetu ya kushukurani. To thank God. Shukuru Mungu. For what he has done to our lives. Kwa yale amefanya maishani mwetu. As a church. Kama kanisa. As family. Kama jamii. As an individual. Kama mtu binafsi. We want to come before the altar of the Lord. Tunakuja mbele za madhabahu ya Mungu. With what we have. Na vile tulivyo navyo. Just to thank God. Ili tushukuru Mungu. But before that. Kabla ya hayo. You'll allow me to teach something I'm going to teach. Tanishukuru mnaniruhusu nifunze jambo. To teach something. Funza jambo. About thanksgiving. Kuhusu kutoa shukurani. For those that are the viewers of Bishop Omanyo Abraham. Kwa wale wanatutazama anaitwa Askofu Omanyo Abraham. From Harvest and Ministries here in Kenya. Kutoka Harvest and Ministries Kenya. So I'm going to teach. Kwa hivyo nitafunza about thanksgiving. Kuhusu kutoa shukrani. I want someone to open the Bible. Mtu afungue Biblia. The book of Luke. Kitabu cha Luka. Someone over read Luke chapter 17. Mtu ambaye anaweza soma Luka 17. From verse 11 to 19. 11 hadi 19. That's where I'm going to draw my teachings. Hapo ndio nitatoa mafunzo yangu. And you will allow me to teach something. Na utaniruhusu nifunze kitu. Anyone with a Bible, Akaton, are you there? Mwenye amepata, Luka. Chapter 17 from verse 11 to 19. Luka 17, 11 hadi 19. Are you there? Mwalimu umefika? Go ahead and read. Asante, shika. Luke 17 from verse 11. Now, on his way to Jerusalem, Jesus traveled along the border between Samaria and the Galilee. As he was going into a village, 10 men who had leprosy met him. They stood at a distance and called out in a loud voice, "Jesus, Master, have pity on us." When he saw them, he said, "Go, show yourself to the priest." And as they went, they were cleansed. One of them, when he saw he was healed, he came back, praising God in a loud voice. He threw himself at Jesus' feet and thanked him. He was a Samaritan. Jesus asked, were you all 10 cleansed? Where are the other 9? Has no one returned to give praise to God except this for foreigner? Then he said to him, "Arise and go. Go, your faith has made you well." Amen. Yeah. Amen. Praise the Lord. Now, before I enter into that scripture, kabla niingie katika hilo somo, I want us to understand what thanksgiving is. Nataka tufahamu shukrani, kutoa shukrani ni nini. The definition of thanksgiving. Ufafanuzi wa kutoa shukrani. And why I'm doing this, na ni kwa nini nafanya hivi, I want us to be aware of what we are supposed to do and what we are going to be doing. Nataka tufahamu ni nini tutafanya na ni nini tutakuwa tukifanya. Giving thanks to our God. Tukipatia Mungu wetu shukrani. So in a layman's language, katika lugha ya mtu wa kawaida, giving thanks, kupeana shukrani, is just showing appreciation, ni kuonyesha shukrani, either to the people, kwa watu, or maybe to God, ama kwa Mungu, of the good things, kwa matendo mema, that we are done to, ambaye ametufanyia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. It's simply going back, kwa ufupi ni kurudi, and saying thank you, na kusema nashukuru asante. The manner
How we go back njia vile utarudi depends on how the Lord leads you. Inategemea na vile Mungu anakuongoza. But I want us to have a deeper meaning. Lakini nataka tupate ufahamu wa kindani of thanksgiving. Wa shukrani. I said I'm going to teach. Nimesema nitafunza. Let us get it from the Hebrew perspective. Tuipate katika ufafanuzi wa Ibrania. From a Hebrew word. Kutokana na neno la Kiebrania. Because we want to understand the thanksgiving to God, isn't it? Tunataka tufahamu kutoa shukrani kwa Mungu. So it comes from a Hebrew word. Inatoka katika neno la Kiebrania. That is called todah. todaw. Neno la Kiebrania linaitwa todah. todaw. And it means namaanisha to confess, kukiri, to praise, kusipu. It means offering, ama kujitolea. You confess, unakiri, to someone, kwa mtu, to somebody, kwa mtu. But for sure, kwa hakika, had it not been you, kama sio wewe, I would not be who I am. Singekuwa vile nilivyo. It is something that comes from the heart. Ni jambo linalotoka ndani ya moyo. Tunaelewana? And it's just not confession. It shows offering. You give an offering. Na sio tu kukiri bali inahusika pia na dhabihu ama sadaka. Hallelujah. Hallelujah. And praise. Na kusifu. Putting somebody where he is. Kuweka mtu mahali anastahili awe. Praising him because. Kumsifu kwa sababu. Of what he has done in our lives. Ya yale amefanya maishani mwetu. So it's not just an activity. Kwa hivyo sio tu kitu cha kawaida. It's not just a program. Sio tu mpangilio. That is put in the church. Ambao umewekwa kanisani. It has to come from someone's heart. Inafaa itoke ndani ya moyo wa mtu. Acknowledging. Kutambua. That this is who I am. Kwamba hivi ndio mimi nilivyo. Because of so and so. Niko hivi kwa sababu ya fulani na fulani. And it is worthy. Na anastahili. For me to go to that person. Inastahili mimi niende kwa huyo mtu. Or to go to God. Ama niende kwa Mungu. And express my gratitude. Na nionyeshe shukrani zangu. And let him know. Na ni ajue. That all this. Kwamba haya yote. That has happened to me. Ambayo yamefanyika kwangu. Is only because of him. Ni kwa sababu ya yeye. For this reason because of our God. Kwa sababu hii ni kwa sababu ya Mungu wetu. Our creator. Muumbaji wetu. Are we together? Tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Amen. And now we want to borrow a leaf. Tunataka tuombe mfano. From the scripture that we have just read. Kutoka kwa maandiko ambayo tumesoma. Jesus, Yesu, healing 10 lepers. Akiponya wenye ukoma 10. He cleansed them. Aliwasafisha. Even the Bible says that when Jesus came, they saw him and they called him from afar. Biblia inasema Yesu alipokuja walimuona na wakamuita kwa umbali. And Jesus, na Yesu, cleansed them. Aliwasafisha. All 10 of them. Wote 10. He healed them. Akawaponya. And they went their way. Na wakaenda shughuli zao. But one of them. Lakini mmoja wao. He remembered. Alikumbuka. And came back to the Lord. Na akarejea kwa Mungu. And knelt down. Akapiga magoti yake. And thanked the Lord. Na akashukuru Mungu. Because he had been suffering for a long time. Maana amekuwa akiteseka muda mrefu. And now because of Jesus. Na kwa sababu ya Yesu. Ako huru. He is healed. Ameponywa. So it was worthy for him to go. Kwa sababu kwa hiyo ilistahili arudi. And say thank you. Naseme asante. Hallelujah. Hallelujah. You know I put myself in the shoes of that leper. Ninajiweka kwenye viatu vya huyu mmoja wa ukoma. When last year the devil attacked me with a heart attack. Mwaka jana wakati shetani alinishambulia na mshtuko wa moyo. And what I went through. Na yale nilipitia. And people thought I will die. Watu wakafikiri nitakufa. But God. Lakini Mungu.
And that's why today, niposa leo, Pastor Abraham, Askofu Abraham, or Bishop Abraham, Askofu Abraham, with the family, na jamii, like the leper, kama yule mwenye ukoma, he is going to the Lord, wanaenda kwa Mungu, and say God, na kusema Mungu, the devil planned evil, shetani alipanga maovu, but had it not been you, lakini kama sio wewe, I would not be there, singe kuwepo. But because of you, lakini sababu yako, I am alive, niko mzima, I am kicking, ninapumua, I am strong, niko na nguvu, I can preach again, naweza hubiri tena, I can cast out devils, naweza toa mapepo, hallelujah, hallelujah, I can put food on the table for my family, naweza weka chakula kwa meza kwa jamii yangu. That is God, huyo ni Mungu. And that is how this guy, hawa watu, huyo mtu, the leper went to the Lord, huyo mwenye ukoma akaenda kwa Mungu. But see the address of Jesus. Lakini angalia vile Yesu alimuongelesha. Jesus did not even talk about him first. Yesu hata hakushughulika na yeye kwanza. He says, akasema, "Why are you not 10?" Na hamsimulikuwa 10. Okay, okay, mwenzako muulize, "Why are you not 10?" Uliza mwenzako, "Na simulikuwa 10?" Where are the 9? Je, wengine 9 wako wapi? Hiyo kitu ilinigonga sana. How many times? Mara ngapi? Have we been among the 9? Tumekuwa miongoni ya wale 9. Can you turn to your neighbor, ask your neighbor how many times? Uliza jirani yako ni mara ngapi umekuwa miongoni ya wale 9? Have you been among the 9? Mara ngapi umekuwa miongoni ya wale 9? Among the 9? Miongoni mwa wale 9? Where? And I'm not saying this to offend anyone. Na sisemi hivi ili nikasirishe mtu yeyote. I'm just telling us. Na tuambia tu sisi. That just as the Lord. Vile tu Mungu. Saw the 9. Aliona wale 9. Is how he sees many believers. Hivyo ndo vile anaona waumini wengi. When they are in trouble. Wakati wako ndani ya shida. When they are still seeking. Wakiwa wanatafuta. They are always calling on the Lord. Kila mara wanamuita Mungu. Si ni kweli? You will see them in kesha. Utawaona wamekuja kesha. You will see them in the mountain praying. Wanaenda mlimani maombi. You will see them when the pastors call on a, I'm not a pastor who calls on people coming to bring sacrifices. But when a pastor calls, bring your sacrifice for a breakthrough, they will always run. Mchungaji akileta late, akisema leta dhabihu ili ufanikiwe, watakimbia mbele. Because they are looking for something. Kwa sababu bado wanatafuta kitu. How many of you have been in that position? Ni wangapi wenu wamekuwa katika hiyo hali? Come on, let us talk about this because of the day today. Tuzungumzie hii kwa sababu ya leo tu. But when God changes your life. Lakini Mungu akibadilisha maisha yako. Unakuwa among the 9. Unarudi kwa wale 9. Let me tell you. Wacha nikuambie. And I'm saying this. Na ninasema hii. If you are among the 9. Kama wewe ni miongoni ya wale 9. Who only go to the Lord when they have problems. Ambao unaenda tu kwa Mungu wakati uko na shida. And the times problems are not there. Na shida zikiisha. They are nowhere to be seen. Hazionekani. Si ni kweli? It is not good. Sio vizuri. Ukiona the way Jesus addressed it. Vile Yesu aliongelesha huyu mwana ukoma. He was angry. Ama namna gani? Alikuwa na hasira fulani. He was angry. Alikasirika. In other words, I think Jesus was seeing these people. Are these people taking him for a ride? Kwa njia mwingine Yesu ni kama anaona hao watu wananichezea akili. Come on, let us talk about it. Tuzungumze hivi. Are they taking how can they be cleansed? Mbona wasafishwe tu hivyo? And they vanish. Na wanapotea. And they are not there. Na hawapo. How many times? Mara ngapi? Have you gone to God? Umerudi kwa Mungu. And tell him thank you. Umwambie asante. Either through worship. Kupitia ibada. Either through giving. Kupitia matoleo. Either through commitment to the work of God in the church. Kupitia kufanya kazi ya Mungu kanisani. When you see how he has raised you. Ukiona vile amekuinua. You commit yourself to the Lord. Wewe unajitia sana, unajitoa kwa Mungu. Many of us. Wengi wetu. We forget. Tunasahau. We forget. Tunasahau. Completely.
kabisa tunasahau, and become very busy, na tunakuwa na shughuli nyingi, busy because of what God gave us, tunakuwa na shughuli kwa sababu ya ile Mungu alitupa. We think it is our own means to be the way we are. Tunaanza kufikiria ni maarifa yetu tuwe vile tulivyo. It's never like that. Haiko hivyo. It's never like that. Haiko hivyo. Ni Mungu huwa anatufanya tufike viwango hivyo ambavyo tunafika. Mm. Na anafanya hayo kama ni uponyaji, anatuponya ili tumwabudu. Mm. Tumpe nini? Kama ni wokovu, anatuokoa tumfanye nini? Tumpe ibada. Kama ni umaskini, anatuondolea ili tufanye nini? Tumtumikie. We must be among the one leper. Tuwe miongoni mwa yule mmoja. And today we are going to be like the one leper. Na leo tuwe kama yule mmoja. Who is going to go to Baba? Ambaye atarudi kwa Baba. And tell Baba. Ambie Baba. Here we are. Hapa tuko. And this should not bother you. You may not be having something. Na hii sikupe wasiwasi, huenda hauna chochote. You give your heart to the Lord. Peana tu moyo wako kwa Mungu. You may be having something small. Huenda uko na kichache. Because we decided that today we will go before the Lord with something. Maana tuliamua kwamba leo tutaenda mbele za Bwana na kitu. Don't see it as small. Usidharau kile ulicho nacho. But don't lie God. Lakini usidanganye Mungu. You can unaweza danganya mwanadamu, lakini usijidanganya, usidanganya Mungu. Hebu ngaambia mwenzako, anaweza danganya mwanadamu lakini huwezi jidanganya. Unaweza danganya mwanadamu lakini huwezi jidanganya Mungu, na huwezi jidanganya wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. And you know Jesus, Yesu turns to the one leper. Anageukia kwa huyo mmoja. And tells him you are clean. Akamwambia uko safi. You know why many people, unajua ni kwa nini watu wengi, go back to how they were. Wanarudi kwa ile hali walikuwemo kitambo. Because they forget. Kwa sababu wanasahau. That it is the hand of God. Kwamba ni mkono wa Mungu. That has helped them. Ambaye umewasaidia. And because God loves them. Na sababu Mungu anawapenda. And he does not want to lose that soul. Na hataki kupoteza hiyo nafsi. God will be patient. Mungu atakuwa mvumilivu. God will send people to warn you. Atatuma watu wa kuongeleshe. God will send situations to warn you. Atatuma hali zije zikupe onyo. Because he is a patient God. Maana Mungu ni mvumilivu. But if God sees. Lakini Mungu akiona. How he has, what he has done to you, kwamba yale amefanya kwako is taking you away from him, inakutoa kwake, for your soul, kwa sababu ya nafsi yako, anaweza chafua maji. Atachafua pia mwenzako, anaweza chafua maji, anaweza amua kuchafua. Na si ati akupendi, anakupenda, hataki tu upotee. Hataki kufanya nini? Upotee. Hataki upotee ili ukaweza kurudi tena, na anaweza sasa kumaintain ile level. Bwana asifiwe. Amen. Kwa sababu Mungu anafurahia ibada watu wake kumwabudu. Kama wewe utaabudu Mungu kama hauna, anaweza maintain uendelee kumwabudu kama hauna. Ukose tu lakini uko hapo. Hello? Hello. Tetiang, why are you smiling? Hiyo ni ngumu. Praise the Lord. Amen. But we don't want to go there. Hatutaki tuende huko. And we don't want to go back to God because of fear. Na hatutaki turudi kwa Mungu maana tumeogopa hapa. We are fearing if we don't go back he may no. Atunaogopa nisiporudi kwake anaweza chafua maji hapa. The love we have for him. Upendo tulio nao kwa ajili yake. The acknowledgement we have. Shukrani tulizo nazo. That because of him. Lakini kwa sababu yake. We are who we are. Tuliko vile tulivyo. Hallelujah. Hallelujah. We must always go back. Lazima turudi kwake. If it is serving him we will serve. Kama ni kumtumikia tutamtumikia. With all our hearts. Kwa mioyo yetu yote. With all our might. Kwa akili zetu. Hallelujah. Hallelujah. If there is anyone who will serve the Lord. Kama kuna mtu atakayetumikia Mungu. Is Bishop Abraham Omanyo. Ni Abraham Omanyo. Because of what God has to me. Sababu ya yale Mungu amefanya kwake. You know my family. Unajua jamii yake. Is a good family. Ni jamii nzuri. But my dad passed away. Lakini baba mzee wake, baba yake alifariki. Hallelujah. Hallelujah. When I was in form 1. Akiwa form 1. So it has not been easy. Kwa hivyo haijakuwa rahisi. But because of God. Lakini kwa sababu ya Mungu. Because of God. Sababu ya Mungu. I am who I am. Ako vile alivyo. Because of God.
sababu ya Mungu. I own what I own. Akona vile alivyo navyo. Because of God. Sababu ya Mungu. I'm able to help people. Anaweza saidia watu. Because of God. Sababu ya Mungu. I'm able to transform lives. Anaweza badilisha maisha ya watu. Because of God. Sababu ya Mungu. I'm not paying rent. Halipi rent. Because of God. Sababu ya Mungu. I can drive a BMW. Anaweza endesha gari. Because of God. Sababu ya Mungu. Hallelujah. Hallelujah. I have children like you. Niko na watoto kama nyinyi. Because of God. Sababu ya Mungu. I am healed. Ameponywa. I have all the reasons. Niko na sababu zote. To go back to God. Rudi kwa Mungu. Just like the leper. Kama wale wanakoma. Say thank you Baba. Sema asante Baba. Thank you Baba. Asante Baba. Thank you Baba. Asante Baba. It is because of you. Sababu yako. I am what I am. Niko vile nilivyo. I am who I am. Niko vile nilivyo. Because of you. Sababu yako. We are nothing, I'm telling you. Sisi ni bure nakwambia. We are nothing. Sisi ni bure. If God wanted or to allow the enemy, you know, even this life that we are breathing today. Hata hii maisha hewa tunapumua leo. That we are able to come here. Tunaweza tembea na tufike hapa. And come to church. Na tuje kanisani. It is him. Yeye. We have to thank. Nafaa tumshukuru. This reminds me. Hii inanikumbusha. How I was lying on the bed. Vile nilikuwa nimelala kitandani. And the doctors are surrounding me. Madaktari wamenizunguka. Doing the surgery. Wanafanya upasuaji. I can't do anything. Siwezi fanya lolote. And they began complaining. Na siwezi lalamika. They began complaining. Wakaanza kulalamika. Things are becoming hard. Mambo yamekuwa magumu. They need assistance. Wanataka usaidizi. They don't know what is happening. Hawajui nini inafanyika. And they are talking and I'm hearing. Wanazungumza na mimi nawasikiza. But I'm helpless. Na mimi sina usaidizi. I am there in the room. Niko pale kwenye chumba. My children and my wife are there. Watoto wangu na mke wangu wamefungiwa nje. Outside there. Kule nje. All day siku mzima I am in the hands of the doctor. Niko ndani ya mikono ya madaktari. Paka daktari wanarudi anaenda anakaa chini wanangojea mwingine ambaye ako kidogo vizuri akuje. Wanaenda kutafuta vifaa vingine vimepotea vimeisha. Wanaenda kutafuta wanapita kwa kina mama wanaambia hii imeisha tunaenda kutafuta. Wanaweka uoga ndani ya wale. Until you see kumbe life can just be useless like this. Kumbe maisha ni bure tu hivyo. This life ambayo tunaliingia. Maisha haya ni bure kabisa. Wanaweza sifiwe. Amen. Come on, we have a reason to thank God. Tuna sababu ya kushukuru Mungu. We have a reason to thank God. Tuna sababu ya kushukuru Mungu. I never knew in my life. Sikujua maishani mwangu. I don't know why I'm using my testimony but allow me to. Sijui mbona natumia ushuhuda wangu lakini niruhusu. The rest of my life. Maisha yangu yote. I had never been paka hizi miaka zote nilikuwa sijawahi wekwa drip. Sijawahi lala kwa ward. Ni ile tu vidogo vidogo malaria kidogo. Nini hiyo maisha yote paka hizi miaka zote. Nilikuwa sijawahi lala kwa hospitali. Kuwekewa drip. Mimi naenda tu kutembelea wale ambao wao kwa drip nikiwapatia machungwa na ndizi. Na mimi na meza panadol nyumbani, kichwa inatulia. But it came a time. Ilifika wakati. I found myself there. Nilijikuta kule. This God. Huyo Mungu. That gives me another testimony. Inanipa ushuhuda mwingine. About Goret. Kuhusu Goret. There is a time the devil attacked Goret. Kuna siku shetani alivamia Goret. And I went and visited her in the hospital. Nikaenda kumtembelea hospitalini. That was not the Goret I knew. Huyo sio Goret mwenye nilikuwa najua. People had given up. Watu walikuwa wamekata tamaa. Goret was going. Goret, do you remember? Unakumbuka Goret? She could not talk, she could not do what she was doing. Hangeweza kuzungumza, hangeweza kufanya chochote, alikuwa anaenda. But look how glorious she looks. Lakini angalia vile anameremeta, anapendeza. That is God. Huyo ni Mungu. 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 When I see this lady. Nikiona huyu binti. Serving God here powerful. Akimtumikia Mungu hapa kwa nguvu. This lady has fought for over 10 years heart problem. Huyu dada amepigana zaidi ya miaka 10 shida ya moyo. As you see her here, she's always on, for more than 10 years she's on many drugs. Mkimuona vile ako hivi ni zaidi ya miaka 10 amekuwa akitumia madawa mengi sana. With an enlarged heart. Na moyo ulikuwa umepanuka. God. Lakini Mungu.
But God. Lakini Mungu. Akiwa hapa akipiga injili, akiimba, mnajua hiyo kweli? We have a reason. Tuna sababu. To be like that one leper. Ya kuwa kama ule mwenye ukoma mmoja. That one leper. Ule mwenye ukoma mmoja. Go back to God. Rudi kwa Mungu. And thank him. Na mshukuru. And why should we go back to God? Mbona turudi kwa Mungu? It's one way of honoring him. Ni njia moja ya kumheshimu. To honor him. Kumheshimu. It is you, Baba. Ni wewe Baba. It is you. Ni wewe. Na unajua, we need to thank God even for very small things. Inafaa tushukuru Mungu hata kwa haya mambo machache madogo. You know that even these good clothes that we putting on. Hata hii nguo nzuri ambayo umevalia leo. Kuna watu hapo nje hawana. Hawana. If God can bless you, kama Mungu anaweza kubariki, and you still worship him, na bado unamwabudu, and you still give yourself to him, bado unajitolea kwake, it opens opportunity for more blessings. Inafungua fursa kwa ajili ya baraka mingi. Amen. Amen. Lakini kuna watu sio nyinyi, kuna watu wengine. Kuna watu sio nyinyi hapa huko Amerika. kule kwenye nitoka. Amerika penye tumetoka juzi. Kuna watu wagumu. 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 Yao haioni jua. Mkono ngunja. Malismiti. Malingumu. Can you... Nipungie mkono. Oh, kumbe I'm live, eh? So I should not... Oh, kumbe tuko kwa TV live, poleni. But you know what? Unajua nini? All is vanity without him. Yote ni bure bila Mungu. For sure, all is vanity without God. Kwa hakika yote ni bure bila Mungu. But God is able to maintain us. Mungu anaweza kutuweka. And take us to levels and levels and levels. Atupeleke viwango, viwango na viwango. You think you have seen blessings. Wewe unafikiria umeona baraka. Some of us we walk out there. Wengine wetu tunatembea kule nje. And we see blessed people. Na tunaona watu walibarikiwa. But when you look at them. Lakini ukiwaangalia. They are very simple. Raisi hata uwezi jua. Very very simple. Raisi sana. But they are blessed. Lakini wamebarikiwa. Very blessed. Wamebarikiwa sana. But also. Lakini pia. They are down to earth for the Lord. Ni wanyenyekevu chini kwa sababu ya Mungu. They are down to earth for the Lord. Wanyenyekevu sana kwa ajili ya Mungu. They are serving tables in churches. Wanafanya huduma kanisani. They are ushers in churches. Ni mashemanzi kanisani. They are cleaners in the churches. Wanaosha kanisa. Pata mwanaume mteso. Pata mwanaume mluya. Ama msaamia. Msaamia. Akuja afagie kanisa. Mubukusu. Tabu hiyo. Tunafagiaje kanisa na sisi ni wanaume? Hiyo kazi ya wamama hiyo. Hello, can you, are you seeing me? Mnaniona? Akuja afagie kanisa. Aje tu. Na niko na pikipiki. Nasema hiyo ni mambo ya wamama ba. Mambo ya watu hivi hivi. Wengine hata tu kuombea ugali hawawezi. Kulikuwa na mwingine kule Bungoma wakamwambia ombea ugali. Ombea ugali akasema wewe si heshima. Kuwa na heshima kwa wazee. Vitu ya watoto wadogo ndio unaambia mimi nifanye. Unakumbuka Juliana na Nisu mnakumbuka? Eh. It's a true story, I'm not lying. Ni ukweli ilifanyika. I remember. Eh? And that guy was the accountant there and he was there. Ako na pesa zake. You know him, he was called Okeo. Hmm? Sasa tukawa tunamwambia sasa mzee utahubiri. Utaombea ugali. Na hii cheo yangu. Wewe hauna heshima kwa mzee. You know what? Unajua nini? Before God. And look at me as I say this. Niangalie nikisema hii. Before the Lord we are all the same. Mbele za Mungu sisi wote ni sawa. We are all the same. Sote tuko sawa mbele ya Mungu. Hallelujah. Hallelujah. In ministry, katika huduma, bishop, yeye ni askofu. This is just a honor God has given me. Ni heshima tu Mungu amempa.
Because he wants to use me. Kwa sababu nataka mtumie. To reach his people. Kufikia watu wake. But that does not make me different. Lakini haimaanishi kwamba ako tofauti. I've not been told. Hajaambiwa. That in heaven. Kwamba mbinguni. We will have bishops sitting here. Kutakuwa na maaskofu wanakaa kando. And the evangelists are sitting here. Mwinjilisti wako kando. Eh? And the bankers are sitting here. Na washirika wamekaa kando. Oh, bankers. Bankers are sitting wale here. Wanafanya kazi kwa benki wamekaa kwingine. Teachers are sitting there. Walimu wako na kona yao. Eh? People who have the bargaining power are sitting here. No. Wale wa pesa kama sisi tuko kando nyingine. Kule mbinguni nasema wazee 24 wanafanya nini? Tunaabudu Mungu tukiinama, tukiinuka. Banka anainama, chokora anainama. Wote. Mwenyekiti nini? Eh. Mhubiri anainama. Asha anainama. Mwalimu anainama. We are all the same. Tuko sisi wote sawa. In the eyes of the Lord. Machoni pa Bwana. All the same in the eyes of the tuko Lord. Tuko sawa sote mbele ya Bwana. But it's just a privilege. Lakini ni tunuko tu. That God gives some of us. Mungu anapeana wengine wetu. To be able kuweza to accomplish his purposes kutimiza malengo yake here on the earth hapa duniani. That should not make us more special. Hiyo isifanye ukawa kwamba wewe ni wa zaidi kuliko wengine. No. Hapana. When we go before the Lord, tukienda mbele za Bwana, let us go before the Lord. Twende mbele za Bwana. When you go before the Lord, na ukienda mbele za Bwana, it is about you. Ni kuhusu wewe. It is about your heart. Kuhusu moyo wako. It is about the heart, the condition of your heart. Kuhusu hali ya moyo wako. It is about how you have walked with God. Kuhusu vile umetembea na Mungu. And how you want God to walk with you. Na vile unataka Mungu atembee na wewe. Hallelujah. Hallelujah. I heard a lot so many, but because of time I'm not going to say so many things, but you know, it's a sign of honoring God. Ni ishara ya kumheshimu Mungu. Also what we need to know, pia kile tunafaa tujue, thanksgiving or gratitudes, shukrani to the Lord, kwa Mungu, makes us submit to the will of the Lord. Inatufanya sisi tunatii mapenzi ya Mungu. We submit the will of God. Tunatii kwa mapenzi ya Mungu. We put aside our will. Tunaweka kando mapenzi yetu. It is him. Ni yeye. So we submit to his will. Kwa hivyo tunakubaliana na mapenzi ya Mungu. And when we submit to his will, na tukikubaliana na mapenzi ya Mungu, we walk in his ways. Tutatembea kwa njia zake. And do what he wants us to do. Na tufanye yale anataka tufanye. It humbles us. Inatunyenyekesha. We understand. Tunaelewa. That is all about his will. Kwamba ni kuhusu mapenzi yake. Is a sign of submission. Ni ishara ya kunyenyekea. Is a sign of humbleness. Ishara ya unyenyekevu. Is a sign of humility. Ishara ya unyenyekevu. Is a sign of brokenness. Ishara ya kuvunjika. Before the Lord. Mbele za Bwana. And what am I saying? Nasema nini? The blessings of the Lord. Baraka za Bwana. Upon our lives. Juu ya maisha yetu. Inafazi tuvunje zaidi. It should bring us more humble. Zifanye tunyenyekee zaidi. Huh? Wewe juzi tu kwa sababu ya maisha, si wewe lakini wewe ama wewe ama wewe. Ama mimi. Juzi ya maisha, kwa sababu ya maisha ulikuwa wangu unatembea kama mwenye amepotea. Hata ukisalimia unasema kama mbukuso injara yongan. Na kweli ukiangaliwa njaa imekugonga. Wacha Mungu akuinue kidogo sasa. Hata bounce peke yake. Hata kutembea inabadilika. Kusalimia umeiona watu wengine alikuwa anasalimia watu kwa mka mama tukuonyeshe ile salamu ya Waganda. Sasa akienda kusalimia anafanya hivi. Anaguza tu. Wewe leta tu mkono hapo. Leta tu full mzima mzima. Yeye anafanya kitu hivi. Mwaiona watu kama hao? Ana time yako. Ana time yako. Wanaweza sifiwe. Amen. Na sisi wahubiri. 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 Wewe umekuwa tu mtu wahubiri wako hapa nyewe wahubiri. Wako. Wewe umekuwa tu mtu hivi hivi tu. Sasa hisa kwa sababu Mungu amekuinua, sasa umepanga sijui bouncer. Sijui nani watu wamevaa hivi vitu mimi nashangaanga.
Hawa watu wanahubirianga Mungu, watu kuwa Mungu anawalinda. Eti Mungu ndiye protect. Hawa wanakuwa na mabonsa wanawaprotect. Unajua some preachers are scammers. Ni wakora au wanatudanganya? Some preachers are scammers. Wahubiri wengine ni wakora. Si ni kweli? Wameweka security alafu kwa kisimamo wanasema God is our protector. Mungu ni mlinzi wetu. Wanasema no weapon fashion against us shall prosper. Hakuna kisilaha kinyume na sisi itapita. Wewe unaniambia na hapa mimi naona umeweka ulinzi. Majamana pistol. Wewe bwana. One thing we know, God protects us. Tunajua Mungu anatulinda. But what am I saying here? Nasema nini? When God raises us, Mungu akituinua, it should not bring pride. Isilete kiburi, majivuno. No, just be who we are. Kuwa tu vile ulivyo. Wanaweza sifiwe. Amen. Just be who you are. Kuwa tu wewe. And let God use you. Na uache Mungu akutumie. Thanksgiving, going back to the Lord. Kumrudia Mungu kwa shukrani. It builds or deepens our faith in him. Inaifanya imani yetu kwake inakuwa mingi, inazidisha. Kwa sababu tunagundua na tunaelewa kuwa ndio si the reason for us to be there. Ili sisi tuwepo. And even continue getting what we want to get. Na tuendelee kupata yale inafaa tupate. We need him. Tunamhitaji. And we will always have our faith in him. Na kila mara tutakuwa imani yetu ndani mwake. So if we used to pray, we will pray more. Kwa hivyo kama tulikuwa tunaomba inafaa sasa tuombe zaidi. If we used to serve, we will serve him more. Kama tulikuwa tunamtumikia sasa tunafaa tutumike zaidi. If we were ushers in the church, kama ulikuwa shemanzi kanisani, the lifting of God will not make us not to be ushers. Mungu akikuinua haimaanishi utaacha kuwa shemanzi. We will always be what God wants. Utakuwa tu kile Mungu alitaka uwe. And continue having faith in him. Na uendelee kuwa na imani ndani yake. And also something important. Na pia jambo la muhimu. It helps you. Inakusaidia to identify. Tambua the will of God. Mapenzi ya Mungu. In the circumstances. Katika hali that you are going through. Ambazo unapitia. In the circumstances that you go through. Hali zile unazopitia. So it is very important. Kwa hivyo ni muhimu sana. For a child of God. Kwa mtoto wa Mungu. At your level. Kiwango chako. Always to be having time with God. Kila siku uwe na wakati na Mungu. Assess your life. Angalia maisha yako. Assess your walk with God. Chunguza vile unatembea na Mungu. See how God has walked with you. Ona vile Mungu ametembea na wewe. Which area of my life? Ni mahali gani ya maisha yako? Should I give gratitude to God? Niweze kushukuru Mungu. And God. Na Mungu. How do you want me? Unataka mimi to give gratitude to you? Nipeane shukrani aje kwako. How do you want me? Unataka mimi to offer myself to you? Nijipe kwako namna gani? And when we develop that, tukiwa na hiyo, we build a relationship with our God. Tunajenga uhusiano na Mungu. And God knows. Na Mungu anajua. That is not just about us getting things from him. Kwamba sio tu sisi kupata vitu kwake. But having a relationship. Lakini tuwe na uhusiano. Salvation is not about getting things from God. Wokovu sio kupata vitu kutoka kwa Mungu. Niambia mwenzako, salvation is not about getting things from God. Wokovu sio kupata mambo kutoka kwa Mungu. Salvation is about building a relationship with God. Wokovu ni kujenga uhusiano na Mungu. And those things will just come. Na mambo mengine yatakuja tu. You don't get saved to get things from God. Hauokoki ili upate mambo kutoka kwa Mungu. We don't get born again. And many people have gone to the world. Na watu wengi wameenda duniani. Because they came to God. Sababu walikuja kwa Mungu. And they didn't know that it's a process. Hawakujua ni hatua. And they came because they needed things. Walikuja kuja sababu walitaka vitu. They did not need God. Hawakutaka Mungu. They needed things. Walitaka vitu. And when they did not get the things. Na walipokosa hivyo vitu. They ran away. Walikimbia. Si ni kweli? Ni kweli. Lakini yule ambaye anajua alienda kwa Mungu because of the love of God. With things or without God. Wawe na mambo with things or without things. Wapate vitu ama wakose vitu. She or he will always worship God. Yeye lazima atamwabudu Mungu. Hallelujah. Hallelujah. And God looks at the heart. Na Mungu anaangalia moyo.
When he sees a really worshipper, anaangalia huyu ni mwabudu wa kweli. He begins walking with that person. Anaanza kutembea na huyo mtu. But the good part of that, sehemu nzuri ya hiyo, God cannot walk with you. Mungu hawezi tembea na wewe. And you remain the same. Na ubaki vile. Your life will be changed. Maisha yako yatabadilika. Your life will be transformed. Maisha yako yatabadilishwa. And people will see. Na watu wataona. And they will witness. Na watashuhudia. And they will even give a testimony. Na watakupa ushuhuda. And they will come to serve your God. Na watakuja kutumikia Mungu wako. Do you know that in the Bible? Je, unajua kwa Biblia? There are people who served. Kuna watu waliomtumikia. The God of others. Mungu wa wengine. Because of what they saw God doing. Kwa sababu ya yale waliona Mungu akifanya. People served the God of Daniel. Mungu, watu walitumikia Mungu wa Danieli. Because of how God, what God did to Daniel. Sababu ya yale Mungu alifanyia Danieli. People served the God of the three Hebrew boys. Watu walimtumikia Mungu wa wale vijana wa Ibrania watatu. Meshach, Shadrach and Abednego. Meshach, Shadrach na Abednego. Because of what they saw. Kwa sababu ya yale waliona. God doing to them. Mungu akifanya kwao. As you walk faithfully in ukitembea ukiwa mwaminifu na Mungu. There are people who will serve God. Kuna watu watakaotumikia Mungu. Because of what they will see. Kwa sababu yale wataona. How God has walked with you. Vile Mungu ametembea na wewe. Worked in your life. Na kifanya kazi maishani mwako. Changed you. Na amebadilisha wewe. Say surely. Watasema hakika. We shall serve the God of Mary. Tumtupigia Mungu wa Mary. We shall serve the God of Sheila. Tutupigia Mungu wa Sheila. We shall serve the God of Paul. Tutumtumikia Mungu wa Paul. Because sababu we can see some realities. Tunaweza ona ukweli about this God. Kuhusu huyu Mungu. There are people who have served my God. Kuna watu wamemtumikia Mungu. Because they knew my life. Maana walijua maisha yake. And they have watched me. Na wamemuona. And they have seen how God has raised me. Wakaona vile Mungu amemuinua. And just because of that. Na sababu ya hiyo. They receive God. Walipokea Mungu. As their personal savior. Kama mwokozi wao. They receive Jesus. Wakapokea Yesu. As their personal savior. Kama mwokozi wao. Why do we go? Let me finish from here. Wacha nimalizie hapa. Why do we go to give thanks to the Lord? Kwa nini tuende kupeana shukrani kwa Mungu? So that we can be witnesses to the world. Ili tuwe mashahidi duniani. Tunakuja, unajua kuna mtu hapa, kuna wengine leo niseme, kuna wengine watashikwa na waru. Eh? Kuna wengine watasema wewe ukikuja kutoa kile chenye utataka kutoa na leo tunapeana Mungu sawa sawa? Unakuja kutoa, kuna wengine watasema anajionyesha. Amekuja kujionyesha. Sawa sawa? Mbele ya pastor. Kuna wengine watasema hako navyo ndio sababu anafa. Huyo ni tajiri, sisi hatunanga. Lakini kuna wengine watasema kama Mungu amefanya huyu, anaweza fanya chenye amefanya, nitafuata huyu Mungu. Amen. So giving thanks, kupeana shukrani, is a way that helps us witness to the world. Ni njia ya kufanya tuwe mashahidi duniani. The world may see. Ili dunia ione. What God. Kile Mungu is able to do. Anaweza fanya. In the life of his children. Maishani mwa watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Huyo Mungu ni wa ajabu. Sheila unako tu hiyo nywele yako. Kama sio Mungu. Unajua hiyo niongea ama nisiongee? Ongea. Eh? Hiyo ni na wewe umeng'ara hivi, ninapiga picha wakati Mungu alitukutanisha mimi na wewe. Ile miaka ulikuwa na skirt ya green. Ile miaka Sheila. Kumbuka hiyo miaka. Hata bei ya mafuta ya Vaseline ya shilingi 10 bob Sheila. Ulikuwa nayo. Ulikuwa wa 40. Kweli si kweli? Christine Opata. Na matuta. Wana mtoto ya watu bila meng'ara. Saa hizi mtoto ya watu. Huyo mtoto mdogo sana. Lakini nisema ama niseme? Sema. Alikuwa kama kama makengine kazee. My friend. Angalia mtoto ya watu, Christine. Angalia, hebu simama Christine. Simama tu. Unaona mtoto ya watu. Unaona mtoto ya watu. This one God can do. Hii ndio Mungu anaweza fanya. We have a reason to thank God. Tuna sababu ya kushukuru Mungu. We have a reason to thank God. Tuna sababu ya kushukuru Mungu. And as we continue thanking him. Tukiendelea kumshukuru. He will continue walking with us. Ataendelea kutembea na sisi. And changing us. Akitulinda. And transforming us. Akitubadilisha. And blessing us. Akitubariki. And taking us to levels and levels. Akitupeleka viwango na viwango. Eh? Eh.
Wacha wenye wanaona waru waone waru. Waone tu waru. Wacha wale wanasema uko navyo wacha waseme. Waseme. Wewe abudu Mungu wako. Mm. Vile Mungu anakuambia. Eh. Mimi sitakuwa huko. Eh. Wewe na Mungu wako. Eh. Ruhusu moyo wako unene na Mungu. Mm. Eh? Amen. Na wewe ukasikie maneno ya Mungu. Mm. Na ukamwabudu Mungu kulingana na vile Mungu amenena na wewe. Mm. And let it be a culture. Wacha iwe tamaduni. That you can just go and say God because of what you did to me. Kwamba unaweza enda tunaseme Mungu kwa sababu yale ulinitendea. This is how I'm coming. Hivi ndivyo nakuja. Sawa sawa? Sawa sawa. This is how I am coming. Hivi ndivyo nakuja. And let me tell you. Na wacha nikwambie. It is not about the things. Sio kuhusu vitu. I repeat that. Narudia. It's not about the things. Sio kuhusu vitu vinavyoonekana. Ni kuhusu mioyo yetu. With God. Na Mungu. Our heart. Mioyo yetu. When we can look at ourselves. Tunaweza jiangalia. And see. Na tuone. That surely. Kwamba kwa hakika. Our God. Mungu wetu. Is Ebenezer. Ni Ebenezer. This is the far. Huni umbali. He has brought us. Ametuleta. So we can go to him. Kwa hivyo tunaweza enda kwake. Say God. Sema Mungu. You are Ebenezer. Wewe ni Ebenezer. Had it not been you. Kama sio wewe. We could not be like that. Hatungekuwa hivyo. Look at that lady that gave a testimony here. Angalia huyo dada ambaye ametoa ushuhuda hapa. From a chokora. Kutoka kwa chokora kwa barabara kwa street. She was talking about chokoras. Alikuwa wakati alikuwa anazungumzia kuhusu chokora. I can understand because we have done the ministry of chokora for many years. Hiyo naelewa maana nimefanya hiyo huduma miaka mingi. And we have had those testimonies. Na tumekuwa na ushuhuda kama hizo. We really understand that ministry. Tunaielewa sana hiyo huduma. We understand what those kids go through. Tunaelewa yale hao watoto wanapitia. And now God has given that child an opportunity. Sasa Mungu ampe mtoto nafasi. From prison. Kutoka jela. Now you can sit there. Sasa dada yetu anaweza kaa pale. And you know mama? Na unajua nini mama? There is someone called Joseph. Kuna mtu anaitwa Yusufu. He was in prison. Alikuwa kwenye jela. When he was in prison? Alipokuwa jela. He never knew. Hakujua. That one day. Kwamba siku moja. He will be in palace. Atakuwa kwenye ikulu. So you being in prison. Kwa hivyo wewe kuwa kwa jela. Does not mean that you are a failure. Haimaanishi kwamba ulianguka. You will never know. Haujui. After God removing you from the prison. Vile Mungu alikutoa jela. Kind of a palace. Ikulu gani? That is going to put you. Anaenda kuweka. And I prophesy that. Na natabiri hiyo. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. That palace can be a wonderful marriage. Hiyo ikulu inaweza kuwa ndoa mzuri. That palace can be a successful business. Hiyo ikulu inaweza kuwa biashara kubwa. Can be a financial breakthrough. Inaweza kuwa ni ufanisi wa kifedha. It can be a prayer of your children that is going to turn your life upside down. Naweza kuwa ufanisi wa watoto wako maisha ibadilike. The God that we serve. Mungu tunayemtumikia. Are you guys ready to worship him today? Mko tayari kumwabudu leo? Now listen to me. Nisikize. In thanksgiving. Katika kutoa shukrani. There are different ways of going give thanks to God. Kuna njia mingi sana za kupeana shukrani kwa Mungu. You can give thanks to God. Hallelujah. Through just thanking him with your words. Unaweza mpatia tu shukrani kwa maneno yako, maneno ya kinywa chako. Through praising him. Kupitia kumsifu. You can thank God through giving. Unaweza mshukuru kupitia matoleo. You can thank God through giving yourself to the work that he has called you. Unaweza mshukuru kupitia kujipa kwa kazi ambayo amekuita ufanye. Wewe unajua. Sasa ya leo tulisema tunaenda mbele za Mungu na substances. Leo tunaenda mbele za Mungu na vitu. Lakini hatufungii mtu mwenye hana substance, lakini kweli hauna. Hicho tukenye uko nacho. Hauna, just pour your heart to God and say thank you. Mwaga tu moyo wako mbele za Bwana na useme Mungu asante. But this other thing can be material things, can be money and mengine inaweza kuwa ni pesa ama vifaa uko navyo. And we are not doing this because we want money, no. Na tuseme hivi maana tunataka pesa, hapana. We are giving an opportunity for people to thank God. Tunapeana fursa watu wamshukuru Mungu. Amen. Amen. Are you blessed? Umebarikiwa? Are you blessed?